kina huyo mpendaye. Mimi nampenda sana Johnson. Kama siku moja siwezi nikaja kuumiza moyo wako. Mwenye anajua kitu anachonifanyia. Nakwambia yani haijalishi kuwa ni walemavu na nini, mimi si nitamchukua dada yao na wale wanabaki na wazazi wao. Basi nini ya wazazi wake walifariki kitambo, unasema? Kwa hiyo anaishi mwenyewe na kaka zake, na pia ujue kwamba yule dada aweze akatoka pale aache kaka zake. Ndio maana nimekuambia mzigo utakuwa wa kwako wewe, kwa sababu sio wewe tu ndio wa kwanza kwenda kwa yule dada. Poa, nimekuelewa rafiki yangu. Ila tuishie hapa, tutawazungumza mama siku nyingine. Maana naona tutoelewana tunachokiongea. Mara huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Tuishie hapo. Sawa. Basi ni sikuzi Johnson. Yeah. Ah. Kwa hiyo poa, haina shida. Mimi bado naingia kwa ndani, nipo ndani. Ingia ndani. Haya. Kuna viazi pale. Ah, mimi na yeye utabaki na wewe. Ah, hii inafanya zoezi. Ah, acha kwanza mimi nami na mama moja mbili tatu. Ah. Tukosho pale kwa nani? Andazi je hakuna? Huko kwetu andazi tena tukiani. Tunajua tena. Mama Johnson. Abe. La, mke wangu na wasiwasi hapa. Wasiwasi ni? Toka kijana wetu ameenda kijiji cha pili, leo siku ya pili. Namtafuta kwenye simu hapatikani. Vipi nimemkuta mwanangu huko? Ah. Unanifurahisha kwa kweli. Siku mbili, ni miaka miwili, ni miaka miwili yao. Asama wili, tukuto kumuona hapa sina amani. Ni mtoto mwanaume atakuja. Ni mtoto mwanaume? Hey, labda natafuta huko. Nini? Hey, kama nanda natafuta, tafuta. Hey, anatafuta nini? Labda huko amesha pata mchumba. Hey. Ndo tabia zenu nyinyi wakina mama nyinyi. Inawezekana wewe mamake siri unaijua wewe. Amna, nasemea kwa jika mtoto mwanaume. Kwa kwenye ameenda, labda amepata mwanamke huko. Hilo ndio sitaki nisikie la kupata mwanamke. Sasa ule binti ambaye tumeshamtafuta sisi, aolewe na nani? Mume wangu. Za basi mwingine mtoto acha moyo, sasa binti ambaye tumemtafuta. Hata nicheke kwanza. Eh, wewe furahi. Wewe umekutana na mtafutia mwanamke. Wewe furahi, ndio tabia zenu nyinyi wakina mama. Siri za watoto mwanzo mnayajuaga juaga. Kila mizigo wakina mama. Wanakoka kina nani? Wakina mama nao. Mizigo ya wapi? Sasa mbona unatetelea pale, ni mwanaume siku mbili atarudi, sijui umeona ni mwaka. Nimekwambia utoe wasiwasi atarudi. Na inawezekana ni kweli, kwa sababu mimi nikisema hivi, ah sijui ni una wasiwasi za nini, wasiwasi lazima niona wasiwasi. Usinipandikizie. Wewe unaelewa wewe. Usinipandikizie. Anapoenda anatongoza huko, aniagi wala niambii moja au mbili. Ila nimekwambia hivi kufuatana ni mtoto mwanaume. Eh? Yaani huyo mchumba wako tu wenyewe umemtafutia hapo. Lata ndo atakukubalia eti amuoe. Twende taratibu. Sio mchumba wangu, mimi ndio naoa. Eh? Mimi atakaye mke wangu. Sio ndio mkutana na. Sisi tumeshamtafutia mwanamke. Sasa wewe unaniambia labda hizo siku mbili, saa zingine ni mwanaume ameshapata. Eh. Unalijua hili. Baba, usinitii kwenye hiyo kamba eti tumeshamtafutia wangapi? Umemtafutia wewe. Sio mimi. Wewe unaonekana wewe una uchungu na mtoto wewe. Ninao. Hakuna. Wewe ulika naye miezi 9 tumboni. Haya miezi 9 hata na mimi. Anayebeba mimba nani? Si mwanamke. Hata Mungu angebadilisha na mimi mimba ningeibeba tu. Wewe mwanamke ashangaibeba mimba. Inaonekana wewe hata huko kumenda mtoto. Siri zake wewe unazijua wewe. Wewe sulinio. Ah. Sawa.
vizuri kabisa, hapo ndio nimekuelewa. Hey. Kutokuonekana kijana wangu hapa siku mbili, wewe mamake unaelewa anachokifanya huko. Anachokifanya naelewa, si nimekuambia kufuatana ni mtoto mwanaume. Wewe ulinioa mimi. Hilo kwanza ndio sizungumzi. Mimi kukuoa wewe baba yako, babangu mko sio baba yako na baba yangu walikaga sehemu yao hii. Mimi ninaweza kukuchumbia wewe bado hata mimi mwenyewe sijui kama nimechumbia wala nini. Ni masuala ya zamani hayo. Mimi sasa watu wanaenda na wakati. Hayo hayo ndio niko nayo hayo mke wangu. Kama wewe unajua siri za mwanao huko, tutaelewana vizuri hapa ndani hapa. Hakuna tatizo. Hakuna tatizo na ndio matatizo haya. Hakuna tatizo. Masuala sijui atatafuta mwanamke huko si, hayo masuala ya mwanamke mwingine niachie mimi baba yake. Tumeelewana? Nimekuachia. Haya. Eh. Na uniachie kweli. Mwe mnakuwaga waribifu sana kwa watoto nye. Yani wanagili tabia ya... Yani wanatabia maja yao kipekepeke, wanakua wabishi kinyama. Hatu kiwambia wanakua wabumu sana kukubali. Sasa jambu kama hino wana kama litakua ligumu kidogo. Lakini nafikiri kwa hiyo niwe kunisaidia sadia moja mbili tatu itakua ni vizuri. Ya yeah, mamba ya usaha. Yani kwa upande wangu, yani nipo serious kabisa. Nafika ndo wapa natoka utaratibu tu. Ndo wapa. Jamani hodi. Hodi. Hodi jamani. Asante. Jambo jambo. Jambo. Samani bila shaka. Nadhani unanifahamu. Nakuja kumwangalizia dada Sara kama yupo. Dada Sara. Yeah. Yeah, nafikiri kama yupo. Asante. Jisikie huru. Yeah. Ni hapa ni nyumbani kabisa. Haina shida. Ndio hapa kila kitu kinaenda vizuri. Isiwe shida. Inanyooka kabisa. Sio na shaka sana. Mwanangu wewe umetoka umetoka mjini. Ah ni mambo ya kawaida. Ah lakini unajua wanawake kijijini wabishi. Eh ndio hivyo tena. Ni wabishi tena sana. Unajua nyinyi vijana wa mjini watapeli ndio tatizo. Sasa usuki na kijana. Karibuni. Asante sana. Nimekaribia. Ndio. Okay, sisi tumeshukuru sana. Kuwakuta nyumbani kwa sababu tumekuja emergency. Tusamehe sana tuja kutaarifu endapo unaweza kujisikia vibaya au kujihisi vibaya. Ndiyo. Poleni sana sababu naona kaka kama anaumwa. Tushapoa, tunamshukuru Mungu. Ya nadhani unanifahamu na hii sura ambayo unaona hapa ni mgeni katika kijiji hiki. Ndiyo. Ambaye ni rafiki yangu alikuja kunitembelea anatoka kwenye kijiji cha pili. Anaitwa Johnson. Ndiyo. Ya. Na kama amekuja hapa zaidi sana amekuja kwa niaba yako. Na mimi sina mengi ya kuongea. Nadhani atakuwa na cha kuongea. Naweza nikakuomba umsikilize na umuelewe zaidi sana kile ambacho anakihitaji kwako. Johnson, jisikie uhuru. Ndiyo, nashukuru. Asante. Ya, ulisema unaitwa nani hivi? Anaitwa Sara. Oho, nilikuwa nimeshasahau, sorry. Ya, kama nilivyokuambia rafiki yangu, mimi naitwa Johnson. Natokea kijiji cha pili hapo.
na nipo huku kwa ajili ya mambo fulani, nafuatilia mashamba ya baba huku kwenye kijiji, maana kwenye kijiji hiki kuna baadhi ya mashamba yetu. Ya na chingine ambacho kilileta hapa, ya kikweli ni kwambie dada yangu, kwanza umenivutia sana na hali ambayo unaishi nayo. Maana nilivyoambiwa na rafiki yangu hali yako, nimevutiwa sana. Maana ni wanawake wachache sana, baadhi ya wanawake wenye hali kama ya kwako. Maana tukiangalia wanawake wengi hawawezi kuishi kwenye hali kama hiyo ambayo wewe unaishi. Unawalea kaka zako, unawalea vizuri, unawahudumia vizuri, kila anachohitaji wanapata. Na hata vile vile nikaona ni bora au ni vizuri mimi kuja kwako na kukuambia kwamba nahitaji kuwa na wewe. Maana hata wewe nikikuwa na wewe ndani utalia vizuri mimi kama mume wako. Ndo hasa kilichonileta hapa dadangu. Sawa, kweli kakaangu, nimekusikiliza ambavyo umeongea na ni sahihi. Lakini mimi sipo tayari. Sipo tayari kabisa. Mwenyewe hali halisi ambayo naishi na ndugu zangu hapa unaiona. Na maisha magumu sana, na mimi siwezi nikawaacha ndugu zangu, kaka zangu wenyewe apeti mimi niolewe ama nijiingize katika mambo ya mahusiano. Siwezi kabisa. Labda ungejaribu kutafuta, labda ungejaribu kutafuta pengine. Lakini kwangu imeshindikana kabisa. Siwezi. No. Sara, usiseme hivyo. Mimi urafiki yangu namjua. Na matatizo yote hapa nyumbani nimemueleza. Na yeye ameniambia hana hofu yoyote ile kwa sababu ya ndugu zako. Amekupenda wewe, amependa ndugu zako pia. Kwa hiyo usiwe na hofu sababu ya ndugu zako ashindwe kupata nafasi kwako. Lakini Sara, kwa mtu kuwa na matatizo, maisha magumu ndio sababu ya mtu kutokuolewa? Nikizani umenielewa kakaangu, siwezi. Kama umeshindwa kutafuta sehemu nyingine, naombeni mlango ambao mlioingilia ndio ambao mtakaotokea. Kwa hiyo mimi siongezi. Nimemaliza. Lakini dada, kwa nini usingewasikiliza kile ambacho anachokuambia? Kwa hiyo hivi unategemea mimi nikiolewa, nyinyi mnaishi na nani au mnabaki na nani? Kwa mimi nimesema siolewi. Sitaki. Nadhani mmenielewa. Hata labda wewe ndio ungekuwa mimi, upitie katika mtihani kama unaweza kuacha ndugu zako kabisa. Instoshi wote ni wagonjwa. Lakini Sara, siwezi. Lakini Sara, jaribu kwanza kuangalia maisha unayoishi hapa kijijini. Unaishi maisha magumu sana. Na kwa unavyoniambia kaka zako wote ni wagonjwa. Ila ukinikubalia mimi nipo tayari kuchukua mzigo wako wote. Na nitawasaidia kaka zako wote. Nimesema hivi, siwezi. Nadhani haunielewi. Nimesema siwezi, siwezi, siwezi kuolewa. Kama umeshindwa kutafuta sehemu nyingine au umekosa mwanamke mwingine wa wewe kumuoa, mimi siwezi. Tafutia sehemu nyingine. Na mlango ambao mmeingilia ndio ambao mtakaotokea. Nimemaliza. Lakini naomba uweze kunisikiliza Sara. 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 Dada. Dada. Sara. Dada. Ah. Najua mtu lazima awe anashauriwa kwa sababu ambaye anania apendi ushauri wa watu lazima ingie kwenye matatizo kama haya, na atajua mwenyewe kwa sababu ndo. Mbona mbona yupo? Ya habari yenu? Safi. Salamu. Mbona mama? Ah, ni poa. Mzima. Ndio. Mbona samaki? Ai, hako safi tu. Najua sio ni. Ndio mimi Johnson. Oh. Ni aje bro? Ah, ni safi. Vipi? Kuna tatizo? Kuna tatizo. Johnson. Ya, ndio.
Mimi kuna kitu ambacho nataka nikuelezee. Wewe kama kaka yangu. Ndio. Na tatizo lipo kwako. Na ndio maana tumeona tukushimamisha hapo barabarani ili tukuelezea haya mambo. Kwa sababu sisi kama vijana inatuuma mioni mwetu. Jambo gani ambalo linawauma mioni mwetu? Ni kuhusu mchumba wako. Kafanya nini? Kwani wewe uone familia nyingi ziko humu, kuna wanawake wengi mpaka uende kuchagua sehemu kama ile. Usiende mbali. Nataka nikwambie bro. Wewe ni mtu mzima na unajielewa. Na najua sisi vijana huenda mashauri hawezi yakasikilika vizuri sana kwa sababu pale ambapo wewe unataka kuingia wewe na ambapo wewe umeshaingia zaidi sana. Kwanza mtu agana chunguza. Umesikia bro? Chunguza pale kuna wanaume watatu. Wanaume kama sisi watatu. Tena wote ni wagonjwa. Unaona? Mmoja ni kichaa. Mwingine ni mgonjwa sugu. Halafu mwingine ametupiwa nani pepo la kunywa pombe. Kwa hiyo kuwa na akili. Wanaume ni akili. Alafu hivi katika maisha yako haujawahi kujiuliza labda kwa nini haya yote yanawakuta wale? Na utawahi kujiuliza labda mama yao, baba yao, wako wapi? Nimesikia ndugu zanguni. Maana hata tu ni washukuru. Maana ni watu wachache sana wa design kama ya kwenu. Kwa maana ukija kiangalia wanadamu siku hizi, wengi wao wapendi kumuona mwenzao anaharibikiwa afu wakenda kumtengeneza. Wengi kabisa wapo hivyo. Lakini nyinyi ni watu wa tofauti sana. Umeona mwenzao anakaribikiwa na mkaamua kumtengeneza. Ila kitu ambacho ningependa kuambia ni kwamba yule mwanamke mimi nampenda na namhitaji kweli. Kwa kakake kuwa vichaa wa nina nini sio sababu ya mtu kutokupendwa. Wala haijalishi mtu kuwa na maisha moja magumu, kuwa na kaka zake vichaa, wengine wagonjwa, design nyingine tofauti tofauti, hiyo sio sababu ya mtu kutokupendwa. Upendo unatambaa sehemu zote zile. Na wale upendo uchague sehemu pazuri wala pabaya. Mimi tayari nimetokea kumpenda. Ila kitu ambacho ningependa kuambia kwamba mimi katika ile familia nimekuja kama mwokozi. Nimekuja kwa ajili ya kuokoa ile familia. Na naamini kabisa nitawakomboa na kutoka kwenye ile hali. Na kabla hata nyinyi mjaniambia maneno kama hayo, niliyatambua muda mrefu tu. Sawa bro, sisi tusiongee sana. Ila ujue kama umepotea. Uondo ushauri. Sijapotea ndugu yangu. Nipo sahihi. Haina shida. Haya, asante sana. Endelea na moyo kama huyo utakumbuka. Asante sana. Haina shida. Haya, kwaherini. Nenda ukae kizuri basi. Haya, asante baba. Poa poa. Labda ameshafikiria akishafika pale atabadilika kwa nani? Achana naye, ni ukumbavu tu. Joso. Naam. Bwana ujakaa chini. Nimetosheka hapa. Ila rafiki yangu kuna kitu fulani kimenikwaza. Yaani huwa kinanikosea raha mara kwa mara. Kitu gani tena Johnson? Maana tukija tukiangalia hapa kijijini watu wengi wanazungumzia familia ya kina Sara vibaya. Yaani hiyo ni moja wapo ya kunipatia hali ambayo sio ya furaha, sio nzuri. Yaani hainifurahishi kivile ndugu yangu. Johnson. Ndiyo acha. Nisikilize mimi kama rafiki yako. Yaani sihitaji uwe na wasiwasi. Hayo ni maneno ya kuambiwa. Na wewe kama umependa, penda kwa moyo wako. Wasije wakakuvunja moyo. Tayari umeshapenda. Yaani sihitaji uvunjike moyo kwa sababu ya watu. Poa, nimeelewa Jafet. Yeah. Ila inauma sana kusikia ukizungumzia vibaya. Maana siku zote ubaya huona unauma tena sana. Maana sipendi jinsi watu wanavyozungumzia familia ile vibaya. Hata mimi najisikia vibaya sana. Yaani hainifurahishi tu yale ambayo sifurahi nayo. Yaani naona kijiji kizima ishakuwa ni gumzo, ni yeye, ni yeye. Yaani ni kama tu mimi nisingefika hapa. Yaani ishakuwa ni yeye, mara hivi, mara hivi, mara hivi. Sasa wanaitakia nini ile familia? Ni kweli Johnson. Lakini
tambua kuwa wewe ni mwanaume. Tena ni mwanaume ambaye umesoma kabisa na umeishi tofauti na haya mazingira. Hayo ni mambo yetu ya kijijini. Kijijini huwa tunaali kama hiyo ya kuzungumzia maisha. Tambua wewe ni mwanaume na inabidi utekeleze upendo wako wewe na Sara. Poa. Poa Jafet, nimekuelewa. Kumbuka kwamba siku zote tubua tunaongea kwamba sisi ni masimba. Na simba siku zote huwa tishiki na swala. Ah. Kumbe unatambua hilo? Ndio Jafet. Mwanaume siku zote ni simba. Hilo halitonisumbua. Nafikiri ila ambacho tu kinanisutasuta moyoni, nahitaji kuwe kumchukua bado mapema ili hali hii isiendelee na niweze kufanikisha kila kitu na wote wanaongea ongea wabaki midomo wazi. Itakuwa inapendeza sana. Ndio Jafet. Maana kwa gisi nimeanza kumshughulikia yule kaka yake nani wa kifua kikuu, nafikiri wale wengine wote yule akimalizika naingia kwa wale wengine wote nihakikisha wote naambesho gangu sana. Ah, poa poa tu, sisi tupo maisha yenyewe kama haya, matatizo ya huku na huku tumeshazoea. Matatizo yenu kijiji kizima tushazoea na sisi. Ah, mimi mwenyewe nishaona kama kawaida. Hivi sana, kwa nini umeamua kumkata yule mwanaume? Rafiki yangu, hebu achana kwanza na hayo mambo bwana. Utaanzaje kuyaacha kwanza? Mimi siwezi. Siwezi kupendana na yule mkaka na siwezi kuolewa. Kwa nini usiweze sana? Ah, siwezi tu rafiki yangu. Mimi siwezi nikaolewa niache ndugu zangu. Ni wagonjwa mwenyewe unajua. Alafu mimi nichukue hatua niolewe. Hivi ni mwanaume gani ambaye anaweza akachukua mzigo wangu au haya maisha yangu eti anipende mimi na ndugu zangu? Wewe mwenyewe unaona jinsi walivyo. Kabisa. Ndio nichukue hatua niolewe. Jeje mwanaume mwema na sio mwema? Naona kama unanichanganya akili yangu rafiki yangu. Siwezi mimi kuolewa, siwezi. Sara, fungua macho shoga yangu. Unajua nimepoteza nafasi. Ndio nimeshafungua na mimi nipo macho. Lakini siwezi rafiki yangu, siwezi kuolewa. Sasa wewe unavyomuona huyu kijana kutoka kijiji cha pili, kaacha wanawake kote kaja kwako. Na hali ulionayo huwezi kumjua mwema ni yupi mbaya ni yupi. Hata wewe unamtetea kwa sababu ni rafiki yake ya mchumba wako. Amepea wewe tena. Kwa sababu naona unamtetea, mtetea sana, unamgongelea misumari. Alafu najua ile mkaka ni mstaarabu. Ana ustaarabu gani sasa? Wewe umeshawahi kuishi naye? Anaonekana tu muonekano wake. Au na wewe unamtetea tu kwa sababu ni rafiki yake akoka bwana kako? Mimi mwenyewe shemeji yako kananiambia ni mstaarabu. Usimkatae basi shoga yangu. Najua na kaka anakupenda. Ah bwana. Unajua wanaume siku hizi ni waongo, watapeli. Alafu ni mwanaume gani ambaye anaweza kukiri mahitaji yangu, matatizo yangu? Istoshi mimi na kaka zangu ambao ni wagonjwa, anaweza kabisa shosti. Hasa utamjueje mume bora au mwanaume bora unojakaa naye? Ah. Wanaume wa siku hizi ni waongo sana, watapeli. Wanakutamani hivyo, mwisho wa siku anakuchezea na hata nakubwaga tu hapo. Sala utalia sana. Ah. Nishalia ambao tu nimeshalia tu ni mengi. Kwa hiyo mimi mengine hayawezi akanipa pressure kabisa. Ah, siwezi rafiki yangu. Kanadi kaka zako wanakuja mimi kunilalamikia kweli kwa kiasi kile Sara? Kaka zako wanajua mapito wanaopitia. Lakini Sara mwenyewe anabidi na wewe shoga yangu jiongeze. Yule kijana ni mstaarabu. Shoga, sasa mimi nikiolewa, ndugu zangu wanabaki na nani? Unaenda nao. Maana yule kaka kashakubali kuchukua gogo na sisimizi wake. Yaani yule kaka upo tayari. Nitafikiria ndugu yangu. Ni mstaarabu hata tena mzuri, salafu mnaendana. Aya best, nitajaribu kwanza kufikiria. Si unajua tena siwezi kukuangusha. Wewe ndio mimi na mimi ndio wewe. Na ulifikirie haswa. Maana maisha haya sio poa. Usijali best bwana. Tazama mbele, usiangalie hapa karibu. Matatizo ndio hayo hayo. Kwa nini unajikabidhi kwenye matatizo yako? Chembe chembe za mapenzi katika moyo wangu.